Hello, karibu tena. Ila kama ni mara yako ya kwanza kutazama Swahili Fai, karibu sana. Hapa tunaandaa video kuhusu masuala ya teknolojia, hasa teknolojia ya mawasiliano. Na leo nimekuletea video mpya ambayo nitakuonyesha jinsi ya kutatua tatizo la simu kutopandisha network ya 3G au 4G. Kama simu yako ilikuwa ikipandisha network ya 3G au 4G na ghafla haipandishi tena hata kama upo eneo lenye network nzuri, basi fuatilia video hii fupi nikuonyeshe namna ya kutatua tatizo hilo. Okay, kama nilivyokuambia, tatizo hili la simu kupandisha network ya 2G peke yake na haiendi network ya 3G wala 4G hata kama eneo lilokaa kuna hiyo network, ni namna ya kulitatua ni hivi. Cha kwanza kabisa, utatakiwa kwenda kwenye setting ya simu yako. Utatafuta kwenye simu yako sehemu ya setting, utabonyeza sehemu ya setting. Lakini huu mpangilio unaoona hapa ni kulingana na aina ya Android unayotumia. Kwa mfano mimi natumia Android 9. Kwenye Android 9 mpangilio wa setting ndo uko hivi: kuna network and internet, kuna connected devices, kuna app and notification, kuna apps update, kuna battery lab, display na kadhalika. Hivyo mimi natakiwa kwenda sehemu ya network and internet, lakini haimaanishi na kwenye simu yako inaweza kama imeandikwa hivi. Kwenye simu yako inaweza kama inafahamika kwa jina la internet setting au network setting. Kwa hivyo unaweza utatakiwa kubonyeza hapo. Ukibonyeza sehemu ya network and internet, kuna option kadhaa pia. Kuna wifi direct, kuna wifi, kuna mobile network, sim card, data usage, hotspot and tethering, VPN, airplane mode na private DNS. Kwa hivyo mimi nitatakiwa kwenda sehemu ya mobile network. Utabonyeza sehemu ya mobile network. Kwenye mobile network nako kuna roaming, kuna preferred network type, automatically select network na access point names. Okay, mimi nitatakiwa kwenda sehemu ya preferred network type. Moja kwa moja unaona hapo kwenye preferred network type imeshaandikwa 2G. Kwa hivyo nitatakiwa kwenda kuibadilisha. Kwa sababu ikiwa imewekwa 2G, maana yake hata kama nikikaa kwenye mnara kabisa hapo chini, network ya 3G haiwezi ikapanda. Kwa hivyo nitabonyeza preferred network type. Unaona kwenye list hapo ya network ambayo naweza nikaziweka. Kuna 4G, kuna 3G, kuna 2G na kuna auto, hii ambayo ina zote. Ina 2G, ina 3G au 4G. Hii ni kulingana itakopatikana kwa muda huo, basi simu yako moja kwa moja itatumia network hiyo. Lakini tatizo ni kwa mfano ukiweka network ya 4G only. Maeneo mengi sana hasa kwa hapa Tanzania, network ya 4G only haishiki. Kwa hivyo ukiweka network ya 4G only, ukienda sehemu ambapo network ya 4G haipo, maana yake wewe hautapatikana kwenye simu. Lakini pia hii ni kulingana aina ya simu. Kadri simu zinavyotoka mpya zinazidi kuboreshwa zaidi. Hivyo kwa mfano unaona nikibonyeza 2G only, network itakopanda pale juu ni 2G kama unavyoona. Pia nikibonyeza 3G only, unaona inawaka H+. Na pia nikibonyeza 4G only, hiyo 4G imewaka. Hivyo mimi ningependelea au ningekushauri utumie 3G only au utumie auto ambayo ina zote, ambayo itapatikana ndio itatumika kwa muda huo. Hii itakurahisishia pia wakati unasafiri, unaenda maeneo ambapo network haipo vizuri, haitakuwa inakusumbua. Na hata siku nyingine tatizo likitokea, unawasha simu ghafla inawaka tu 2G, haitaki kubadilika kuwa 3G. Utatakiwa kufanya hivyo kwa utaenda kwenye setting, utaenda kwenye network and internet, utaenda kwenye mobile network, afu utaenda kwenye preferred network type. Kwenye preferred network type ndio utachagua hapo. Utasuluhisha tatizo lako na utaenjoy maisha kama mimi.